because umeanza kumake it, maybe you are the best photographer, graphic designer for you are TikToker. Kuna ladies wanna drop kwa DM wana sema ni aje. Yeah? And how do you handle that? Hello and welcome. This is the Tech of Podcast coming to you from Dawry Afrik and Studio Safaris. I'm your host, Humphrey Makendo, and this is where we sanitize the airways. Lakini leo tunakam vi different. Leo kwa hao niko na wase wagwan sana, wase wanoma sana. Kuna content creators in the house. Na leo tunataka tu tuzungumzia about content creation as a whole. Tuko na one of the biggest TikTokers in Eldoret, ambaye atajintroduce in a few. And then apart from that, tuko na one of the illest photographers from Dawry Afrik and Studio Safaris. Anajita, the ladies' man. If you watched the last podcast, that is the Tech of Podcast, kulikuwa na somebody mwenye mneza mnoti sako kanda yangu. So without wasting much time, let me just kindly allow them to introduce themselves. Let's start with the far end. Please, karibu. Hello. I go by the name of Totopia, all the way from Eldoret. I'm happy to be around. Thank you so much. My name is Dixon, your ladies photographer. Thank you so much for being there. Alafu msisahau kushare, kusubscribe. Thank you. True, true. Maze, the only way we can grow ni lazima tukwe na ile hati ya kusubscribe. Let's support our content. Let's support this podcast. Make sure you ukiingia kwa YouTube palette after the Tech of Podcast. That is that's where utatupata. We'll be sharing this more and more. And we'll be talking about different topical issues. Just as I told you, tutakuwa tunaongelea about relationships, tutakuwa tunaongea about politics na a lot of things. So before uende mbali, make sure you hit that subscription button down below so that you can be seeing what we are posting. Na I know iki tu itakujenga. So without wasting much time, wacha tuongelea about content creation. Maze mkiangalia hapo chini, you can see kuna camera, kuna lenses, tuko na photographer in the house. Now, Dick, maze, unajita Dick? Ebu, rudia tena? Dixon, the photographer. Yeah, Dixon, we ni photographer. Yes, well. Mi nimekuwa kwa hii game pia, and nataka tu tuchangamkie. Like, do you think photography business as a whole ni kitu yenye watu wanaweza changamkie, especially the young generation? Yeah, photography business is an amazing business. First of all, awitaji the skill. You can just learn the skill from somebody and you inherit. Secondly, it's something ukiko passionate about photography, unaenda mbali, yani una feel it's an art, it's something living new. Kila siku unamkanga ukika, leo nimemiss kupiga picha, leo nimemiss kushika camera, and it's an amazing thing. Yeah. So tunashukuru for that amazing time clients wetu tupea wakitwambia how amazing our work is. Na mazee ulianza lini, like when did you start this thing? Unajua unasikianga wasanii wakianza kuimba unasikia ati walianza kuimba akiwa nursery and all that. So for photography, me I remember nikianza, I started out photography biz way back in 2007. That was after post-election violence. Ndio nilianza photography na nika venture into it, and then nika switch into videography. And so far, naweza sema niko na ka story, yeah? Lakini sitaki kushare so much about myself. So let me allow you, who ulianza lini, and how has been the journey for you? Okay, for me, I won't say that the journey has been tough. Mm-hmm. First of all, I am a graphics designer. So before I started photography, yeah, I learned how to use Photoshop, but on the side of a graphics design. Then with time, nikaingia YouTube, nikaona some tutorials about photography. I learned from YouTube, from my friends. Sikuenda shule ya photography, basically. Mm-hmm. So nili learn from my friends.
na tuna appreciate kila mtu alikuwa ana come through, mtu anako willing kukufunza, na tunashukuru sana sa God na pia to our friends. So from the projects, huh? Mazoe hata mimi, the same story by day. For me, I started out after high school. I had a friend of mine, though he passed away. May the Lord rest his soul in peace. But that guy, alini mentor, he molded me. Alianza kuni introduce kwa mambo na videography, though I had no passion in it. But after this guy, ku hang out nesa, and I think alini influence kidogo, and that's why I ventured into it. And after that, I met some gurus from different media stations. When you are menishikilia mkono up to now. And I have a question. Yeah. Will you notice how you make it in this photography and videography? I can't say I make it as such. I'm still learning, because it's a learning process. Nime grow up doing this thing like every day until imefika mali ikawa nakuwa led na ile passion, so I kept focusing on it so much, yeah? But let me say imekuwa journey. I'll share it for a different day, but because leo tunaongelea about content creation, we have another guy in the house. Watch a break silence. Mazee umenyamaza sana. One, two. Umenyamaza sana. Ebu tuongele about TikTok kidogo. Like for TikTok, it's better. How did you start, Mazee? It's better. Ni vizuri kulisten sana kuliko kuongea sana. Mazee, ni podcast. Tunaongea. Ni kuongea. Yeah. So like how's been the journey for you, Mazee? Hi. Moto. It has been tough. Yeah. Hey. Nimekuwa na TikTok unachafua. Lazima. Dances cars out. Afrotopia to the world. Kabisa, Afrotopia to the world. Afrotopia, mazee, nakwambia. Afrotopia, ebu. Na kwanza tuko live IG, sindio? Yeah. Ebu ambia watu uko wapi, tuwa kupate wapi. Tuko Dawry Afrik, live yangu, IG. Yeah. Let's go. Mazee, ni hivo. Live TikTok yangu, Dixon, photographer. Yeah, na hapo ukitafuta Just Ham, pia kwa IG utanipata pale. Kindly tuambie, like, how has been the journey? Ulianza dancing lini and all that. For Dixon, mesikia ya alianza pia, kashikiliwa mkono. How has been the journey for you? Hey, mimi. Yeah. Sijui hata nianzia wapi. Yeah. It's been tough, bana. Mm-hmm. Hey, nilianza East Half. Mm-hmm. Nilianza nikiwa high school, form 2. Yeah, sorry about that. Kuna mtu amamua kutupigia simu tukiwa kwa podcast, mazee. Who's this guy? Which, interview? Yeah. Who's interfering in our interview, mazee? Yeah? Na tuko live, mazee. Mwambia atulie kidogo. Yeah? Mazee. Hey. Yani amamua kutoa comments mapema. Between our interview, I'm passing. You don't care. No, masala. Director, unaweza tutupia kaduda inje. My iPhone? No, masala. My iPhone? You're calling. Nani iPhone inalia hivyo? iPhone is big kaduda sana. iPhone yao unaita kaduda mzee. No. Videographer, kindly usionyeshe my iPhone, wataniibia. Easy. Let's go. Yeah. You are saying something, bro. Okay, yeah. Now talking about TikTokers, I'm live on TikTok. Nakumbuka ngale, tap the screen, tap the screen. So loud, tap. Atiwafaye nini? It's been crazy. Just, tap the screen. Yeah. Yeah. Mazee, iyo kitu ime craze watu. Kiangalia kila mtu like, mazee tap screen. Baka Pastor Kanyari and all that. Pastor Kanyari is tapping the screen. And from the pulpit to the tap the screen, man. Hata mi mweza tap your YouTube channel, mazee. Make sure you subscribe the button. Yeah, hit the subscription button. Hey. Kindly. Hey, mazee amekata. Ameamua kupiga yake yote. Hey, I can flight mode. Yeah. No, sana. Yeah, let's go. Yeah, okay. On a serious note, you are saying something. How has been the journey? It's been tough. Yeah. Kuna milima, kuna miteremuko. Yeah, nilianza, nikiwa form 2. Mm-hmm. Nilikuwa na admire most of the celebrities. Yeah. At first, sikuwa nafikiria about dancing. Mm-hmm. At first, nilikuwa nafikiria about kukua MC. Mm-hmm. Influenced by MC Gogo. Yeah.
Namwona hata ako live. Shout out MC Gogo. Yeah. Shout out to you, Maze. Naona hapa live. Naona hapa live mtu anasema unakaa look alike wa MC Gogo. Yeah. MC Gogo, by the way, you need to come to this podcast, Maze. Lazima tukuhost next time, eh? Yeah. MC Gogo. Uh-huh. Yeah, at first nilikuwa nafikiria nilikuwa interested kukua MC. Yeah. Yeah. Ni juu MC Gogo. Mm-hmm. Yeye ndo alinifluence. Wow. Nilikuwa tu every time nikiingia YouTube, Instagram wapi, ni kutafuta tu MC Gogo. Wow. Hey. Hadi mkafanana. Yeah. Then, days zikasonga, nikifika form 3. Mm-hmm. Ah, nikaona hapana. Yeah. Chani jaribu, dancing. Mm-hmm. Nikaingia. But, mugu zote zilikuwa za left. Man. Na songa. Hey. Nika try. Nikakutana na boy flani. At that time, naweza sema that time alikuwa boy. Mm-hmm. He is from Eldoret, anaitwa Alvin Echo. Umesema at that time alikuwa boy, squeezing them. Sai, okay. Like, sai ni mkubwa kiasi. Hapo form 3, sindio? Mm-hmm. Tukapatana na boys, anaitwa Alvin Echo pale TikTok pia. Mm-hmm. Na King Nedo. Yeah. Hao ndo wenye wali ni influencer sama na dancing. Hapo mm-hmm. Eldoret, Rupa. Wow. My first dance, nilifunzwa na hata si Alvin Echo, King Nedo. Mm-hmm. Eh, ilikuwa imbo ingine ya Nilingala, na my first dance. Oh. Eh, kiuno isongi, imeshikana hapa hivi, na hapa. Yeah. Eh, no. Lakini siku give up, ndo alikuwa anaanzisha pia dance classes, Eldoret. Yeah. Yeah. Sasa ndo the biggest dance academy in Eldoret. Inaitwa Bada Dance Academy. Like Big Afrik Dance Academy. Okay. Hao ndo wana run kila kitu tu. Yeah, shout out to Big Afrik Studios, Maze. Wallahi. Yeah. Mnashikilia vijana. Keep up, Maze. Akanishikilia from that, from 3, mm-hmm. till now. Yeah. But it's not been easy. Sacrifice, mm-hmm. passion, practice. Mimi, pen mefika sai. Siyezi sema dancing ni talent. Mm-hmm. You at first, nikiwa form 2, form 3, hapo mwanzo. Sikuwa mgui kukwe songi. Mm-hmm. Yeah. Ni sacrifice tu na practice. Mi naona dancing, practice na passion. True. Wallahi. Naona Naeku is one of the biggest dancers. Eh? Yeah. Shout out to you, Naeku, by the way. Naeku kuna vile nimekuwa na mstudy, like from this time alianza up to now. Like, unaona ameanza kupata big following. Wallahi. Nikiangalia pia handles zako kwa TikTok, kuna vile umekuwa na grow. Like, it's one of the reasons why I'll say my last man ni kuhost hapa. Like, you are a big inspiration to many. Yeah. So, like, nikiuliza tu maybe, do you support other people? Maybe kaa kuna mtu pale nje anataka kudance na kuna two left feet kama mimi. Like, how do I start, Rora? I also had the same question. Mimi niko na mguu left sahi. Nataka by next year azikwe kama zako. Yeah. Nani amesema yangu it took 1 year venye unasema? How long did it take? Siezi approximate, but unaona tu na depend na am. If it took how long? Yeah. What did it take for the ndio sasa ukakuja iko kwa na zote za right na left. Sacrifice, no. Practice, na kujiaminia. Yeah. There's something. Usimainde nye wasewa nasema. At first, unajune zako. Ata mwenye tu unachuku tu venye unadance. Bako unagopa kudance mbele ya wasi. Sindio? Mm-hmm. Unaona utakuwa embarrassed. Ata mi kuna siku nimeenda dance classes. Wakaniambia, na umejikaza na leo nisiki yako ya kwanza. So, kwa shua aku ananitusi. Like, umechoma lakini ananitusi in a polite way. Yeah. So, una stuff kama yo. Inafo una assume tu, una smile. You just put a banana smile. Mm-hmm. Lafu, nezataka ukumbushe watu uko wapi. Yeah. Niko Dawry Afrik. Mm-hmm. Studios, Upa Zion Mall 2. Eldoret, Maze. Just niki wapa direction maybe kama uko LD na wewe unataka studio shoot ama outdoor shooter ama uko na event, make sure una visit Dawry Afrik and Studio Safaris. Tunapatikana pale Zion Mall. That is in Eldoret, Zion Mall. Ukiingia Zion Mall, mbele ya Naivas, kuna stairs inateremka chini, kwenda kwa basement. Basement A, utatupata pale. We do a lot of things pale. Kuna, tuko na studio shoots. Na ukiwa, kama uko, unataka maternity shoot, unataka baby shoot, family shoot, iwe passport, portraits, unataka mounts. Make sure
unatafuta Dawry Afrik. Pia live streaming services, tuko pia na editors pale, tuko na the top cream photographers including the real man, anaitwa the ladies man. Dixon, the photographer. Ukikuja ananguka tunayo. Ananguka nae. Tulieni anke nayo moja ukinifunza kudance ni. Anguka nae. Anguka nae. By the way. Kuja tuanguke nae. At times, yeah. Mostly, mm-hmm. Endo videographer wangu. Nimetu yeah. ajai feature kwa any video. Mm-hmm. Kuna video nye tulikuwa recorded na one of the videographer. Yeah. Anaitua man like Kim. Kim. Yeah. Video Wilbert Errant. You know, my videographer kwa hiyo video. By the way, that's where I saw you first. Yeah, that yeah. video bado ina cook. Yeah, yeah. Niko in the kitchen. Niyo yombo mpya. Ndiyo. Nice one, nice one. Niko Steve Martin or what? Yeah. Now, for Dixon Maze, wewe ukijita the ladies man. Like the ladies photographer, that is. Kuna vile e-game ya photography. Unasema imekuwa a journey to you. What are the challenges maybe umepata ukifanya hizi story na photography? Okay. Basically, challenges. I won't say there are much challenges if you just believe in yourself. Sa zingine, these challenges wazinakuja kutusaidia kulearn. Mm-hmm. So, the thing nishaipata ni maybe nikienda, there are different kinds of challenges. And maybe nikienda outdoor, nifike in a certain place, my equipment is shut down zote. Nabaki mm-hmm. bila battery, sayo event imifika katikati. And that was in a while ago. Squeezy nili correct your story. Challenges ingine ndio hiyo. Sometimes ushaambia utalala nja. Ambia utalala nja leo. Leo na ba. Customers wakuji. Yeah. Te leo utalala nja. Sasa zingine unaweza lala nja. Yeah. Kuna mtu amefanya kitu fishy anaitwa Fail KJ anapatikana pale Dawry Afrik by the way. Ukiingia kwa reception ameambia Dixon utalala nja. So if you in case unashangaa ni aje watu wanacheka cheka ovyo ovyo. That's the reason why. Kama TikToker shout tap tap the screen nifunze. Tap tap the screen tap tap. Nifunze. Alafu msitume gift kwa hii IG mm-hmm. nini TikTok yake. Mungoje nikiingia live kwa TikTok yangu ndo mtume gift saa. Yeah. Yake mtap tap to the screen. Yeah, true. Mr. Man of the day. Yeah. Umesikia kuna gifts. Yeah, kuna gifts by day, kuna gifts pia online like next to our surprise. Maybe sasa tuache. Topia, yeah, uh-huh. Tufunze hapo kwa gifts, tatuambie kunaenda aje next time. Yeah. Mm-hmm. Pia viewers, uh-huh. wanajua una earn aje na gifts. Mm-hmm. Very nice. By the way, before tuende hapo, tulikuwa tunaongelea about challenges. Ulikuwa unaongelea about challenges za unapitia as a photographer, kwenda kwa client and all that. But what I know, sinema jamaa, sindio? Hapa kuna mtu ameo, sindio? Yeah. So, let's see. Hampati hizo challenges. Tuseme tu kweli, like, you don't get that challenge. Yeah? Because umeanza kumake it, maybe you are the best photographer, graphic designer, for you are TikToker. Kuna ladies wana drop kwa DM wana sema ni aje. Yeah? And how do you handle that? Hey, hey. Hey, Dixon answer. But, okay. Apo na feel ni kama, yeah. the best person who can give an answer to this ni Afrotopia, the dancer. Juhadi ye mwenye amesema, hey, hey. Mashallah. Alhamdulillah. Hai. Masalba. Hey. No. Yeah. Dixon. Unaweza tuambia. Tunaona anaruka hiyo story. Okay. Basically, we love you too. We love you too. Yeah, we love you so much. America story. So ladies, clients. Ladies when you're angalia this podcast, make sure you subscribe. Now watu muangalie sana. Dancer, the dancer, Afrotopia. Design owner, yeah. Shake. Yeah. But unajua mimi as a photographer, na feel mm-hmm. kama somebody anaweza penda art yangu mm-hmm. and niambie iko amazing. Na tupige biashara fiti. Mm-hmm. But pia, if you develop something, ni life.
Tunaanguka nayo. By the way, the reason why I ask that, yeah, I've been in this game for a while, and as I said, like almost 12 years. Almost 15, unaona, na nimekuwa na such challenges. I've been doing this thing. Sometime una work na ladies, na unapata, since jina yako imeanza kuenea, maybe you start getting to be known, kuna vile unapata, kuna wale ata drop kwa DM, directly to Evo. Wanaanza ile friendship, watakwambia niaje nataka photoshoot, of which si mbaya. But at the same time, wakati umeenda shoot huko hivyo, let's say ni outdoor shoot, umeenda kupiga picha and then this lady, unaona the way yako amedress maze, iko so provocative, yeah? Ile mbaka you can't, yani uona angalia, acha tu nchape because ni busy, yeah? But for me, let me say imekuwa journey to me, fighting all those temptations because zipo, nimeenda shoot maze, ilikuwa ya wedding. Uh-huh. Somewhere in Cabernet. Yes. Now these clients will come and talk states. Where? See Bibi Arusi. It was so ilikuwa noma, ilikuwa noma. Sita reveal ni kina nani, but they had come from the states and then tukachapa ilikuwa koito, tukachapa shoot kumaliza. Tukaenda photo shoot Cabernet Hotel. Na ilikuwa usiku. Tunaambiwa niaje ni after party. Na kuambia what I saw mchana, it's different for what you I saw in the evening. Uh-huh. The ladies came in, and then I was like, what is this, unaona? But I had to do my work because nasema hii ndo job imenileta. Na bure nitalala njaa. Let me take the photos, nimalize, ninawatumia minmeanda. So that's why I asked you guys, yeah? Like, how do you handle such? Umeenda photo shoot, and then the lady, unaona, the way yako dressed, kuna venye, hey! You can't resist. How do you handle such challenges? Okay. Now, before we answer you that, he has much to say, yeah, as a dancer. Amanda, and then kuna lady anaza kutwak and all that. How do you handle that? Ama need to receive a trend, sai, so he should say something. So, I have a question. Yeah. Umesema walikuwa natoka states? Yeah, walikuwa ametoka states, yeah. Imagine sai ungekuwa majuu. Imagine. Kiburi yako. Sijia kiburi. You know, okay, one thing, kuna kitu nilijifunza from one guy is called Raymond Kelly, from Candid Pixels. Na aliniambia hivi, of which, hiyo kitu nilikuja nikaona ina make sense. Anasema hivi, ukikulia sahani, yeah? Aha. Haufai kufaya ni? Yeah, ni chafu kidogo. Yeah, haufai kuitumia, unaona? Yeah, so kuna vile, he was just telling me, sometime, this job yetu wenye tunafanya, uwe videographer, uwe photographer, uwe dancer, like, you are creative in any field. Upate client. Client akikamu, usimess. Usiende, usione ini opportunity yaku, because utaharibu sahani yako. Kuna vile, unaona. So, kuna opportunity ya kuenda states. Mm-hmm. Ulipoteza tu. No, ulipoteza tu. Sawa tu. But at the end of the day, I maintained dignity na nika maintain clients. Na ile respect. Okay. But now, mm-hmm. For me, na feel ni kama everybody has a right to express him or herself. Mm-hmm. So what you do, ni unasikiza the client, you people have a conversation, then you settle on one agreement, mm-hmm. Na unajua this is business. Yeah. You take care of what will feed you. Mm-hmm. The way umesema, we respect that job. Mm-hmm. So, mimi napenda kazi yangu to that extent yenye, if I have a client, amekuja, amesema, I want this kind of pictures, mm-hmm. We'll talk down. How do you want them? Unazitaka in which style, in which name? Sayo amesema, nataka raps, maze. Okay, if a client anataka raps, now we find a lady mwenye tam rap, mm-hmm. And then me now nakuwa the photographer mwenye nakuwa creative na napeana the styles and everything. Mm-hmm. Yeah. So wewe kuna venye, like, if you see this lady, maybe she's so beautiful. Uh-huh. Kuna venye, unaweza mwambia, sit like this so that you see more, ama
What's always on your mind? At the back of my mind, Najuanga, this is business. At the end of the day, I'll have to feed myself. So, Najua, this is business. If a lady make a design flani, me can correct you. Nikombe, apo ineza mess kidogo. Apa, pose hivi, utatokia hivi. True. I want you to sit this way. Hivo. Like, tuna engage in a client in that point, yani, tunakuwa friendly and better, and we create memories. Muni jaribu. The ladies man mwenyewe, please bro. Yeah. Like umeenda shoot maybe yeah you have a shoot ya TikTok ama IG and then this lady amekuja ameji dress up provocatively and then anaza could dance in a suggestive way. How do you handle it bro? First unajua anzi yangi hapo wanaanzia TikTok. The comments. No. The comments. Yeah. But by the good thing ni, was he assume is a comment. One has a reply. Then, akiona nime reply and mem follow back. See, definitely anakuja inbox. Akuja DM. Aniambie, na dance poa. I say thank you. The conversation continues. Then, it comes to this point. And I request challenge. But weekdays, at time niko busy. So, namwambia tupatane on a certain day. Na hata kwa peke yake. Unaona? Ni wengi tu wenye ni wenye walikuwa nataka shoot na me content. Wote naweka kwa that day. Namwambia that true. Place, that time. True. Tukipatana, it starts there. Uko sure au angushi nao? It's coming there. Ngoja baada hapo tujanguka nao. Okay. Ngoja. Yeah. I'm still children wewe. Sorry. I'm only but 10 years. Yeah. So, after yo siku wenye tumepanga shoot, ikifika. Unajua ya anakuja kijua, ni ya peke yake. Yeah. But si ya peke yake. Mm-hmm. Mini meassemble wasi wote yunye, wana request kushoot video na mimi. On that day, ya na act as chairman. Mm-hmm. But sasa, nataka tundo, nisi disappoint mtu. True. Mwenye atameko on that day, tunameet, then we shoot the video. Mm-hmm. My videographer badaya, ana communicate with them. They find their videos. Apo TikTok, apo sasa sometime, after sasa video. The videographer is me. Thank you. After sasa hiyo video, wamepata hizo video. Yeah. Ndio sasa hapo ndo conversation inaendelea. Can I have your number? Naweza assume kidogo. Yeah. Sijui intention yako, unaona? Juu kaka kuna kitu nataka kuniambia, si unaweza niambia tu hapa pia bado. But what if me as a okay, unaonanga venye wewe unapatana na Klaus na Sieke unaomba namba. The same thing Sieke unamtaka. But instead, anataka kukua namba ya celeb. Ngoja. But at the same time. Yo, ulisikia wapi? At the same time, what I know. Among my current videos, hizo latest, si ati tulipata tukaombana namba. Huko na hata vibe ilikuwa tu top. Yeah. Hatukaombana namba. They are my childhood friends. Mimi ndo niliwalea, by the way. Wow. Amen. Amazing. Amazing. Na kuna wale like wana come kwa DM like how do you handle them? Asa una after washapata videos wame come DM wanaambia wanataka my number. Mm-hmm. Sio unajua wezi pia tu mtu namba hivyo. Mm-hmm. Na hata mjaongea kidogo. Kwanza kama umeenda kusema umeenda kuomba DM na kwanza wanapiganga like hello niaze nilikuwa nataka kuongea na Brayo. And then you are ni Dixon mas. see Brayo ni Dixon. So how do you handle it? Because your conversation was in Anzia Mali. And at the end of the day, tumona some of our friends when you may fall because of this story na kukimbilia zile vitu za haraka. Like it's not right kukimbilia easy stuff. It's one of the challenges zenye naangalia most of the creatives wanaanguka nayo. But one thing I've learned kama on my side, in as much as nimekaa kwa game, I've had a lot of friends, I've had a lot of challenges, na especially in terms of ladies. Yeah, ladies not in bad way. Kuna wale wenye wame come in kwa DM, kuna wale like wame call nona, ungodly hours nona. So imekuwa challenge. But the way I always handle them, nile, I try to keep that ile ba unaona naambia hapa ndo tunaweza fika, and that's how nime maintain kwa game baka saizi. Unaona, shout out to God by day God najua una watch
Shout out to Raymond Kelly. Kiswahili got ni mbuzi. Fanu anafaa kuwa kwa hii podcast mazee. Fanu, iza mazee, najua you're not feeling well, lakini wish you well. Ana feel well, maybe akona significant other. significant other. Raymond Kelly, pia wewe mazee, Candid Pixel. Kazi safi, tunaona unachapa kazi pale. And then also, tuko na Wilbert Errant akiwa nyuma ya video camera. Na he's our production manager. Shout out to Titus Chesir, ambaye ni CEO Dawry Afrik. Thanks for having us here, maze. We really appreciate you guys, maze. And then also, not forgetting Felki, Gili, wote akiwa kwa reception. Thanks guys for always helping us, maze. We truly appreciate you. And then apart from that, who else nimemsahau kwa shout outs? King Nedo na Alvin Echo. King Nedo, maze. Yani, najua uko live, aijiu na tuangalia. We appreciate you, bro. Yeah. So, without wasting much time, Pia, let's discuss about history. Does content creation pay? Does photography pay? Because me, Nikki, grow up, like my parents were like, unge choose another course. Ufanye. Why photography? Why videography? Why dancing? Why dancing? Yote ni skill. But growing up, tulikuwa tunaambiwa, tukiangalia tukiwa watoto, naambiwa, what do you want to be when you grow up? Hakuna mtu alisema, I want to be a videographer ama photographer. Hakuna mwenye alisema, I want to be a dancer. What alikuwa like, I want to be a doc, I want to be a lawyer, I want to be a pastor, I want to be a pilot. By the way, Director Kim, let me give a shout out, nilikuwa nimesahau. A good friend of mine is called Pilot Ian. Ian, shout out maze. We are waiting for you kwa hii podcast. He's now in South Africa. We'll be hosting you next maze. The name of the podcast, Take Off Podcast. Ali ni inspire. We've been working along together. Na najua atakuwa na watch hii podcast. Sasa najua kwa flight. Umesema anaitwa aje? Ian, Captain Ian is Captain, one. Captain Ian. We are kuna, taking off. Kuna Pilot Kimunya, huyo ni wa aviator. Yeah. Na drone. Yeah. So, we'll be having him here on our podcast. Pia atakuwa na come through. But before that, tukua tunaongelea about e story. Does TikTok pay? Yeah, a lot. Does photography pay? Yeah, a lot. Aje, maze, aje. Client wa lipi bana? Basically, ukianza photography, uianze kama passion. Usirush to the payment part. Inafa ugrow, udevelop skills, ujue photography na entail nini. But you still need to pay bills. Yeah, you still need to, at that point, now, the part of life, yeah, surviving and living. At that point, you'll not be living, you'll be surviving. So, as you learn the skills, you survive. Before ufiki hapo kwa ku live, now, hapo kwa ku pay bills. You have to struggle. Passion ita pay. You have to struggle. Passion ita pay. Passion, okay. Najaribu tu kusema, lazima tu ukwe na, ukwe creative enough, ukwe unajua what you want to do. Kujituma. Ujitume kwanza, but in the market. Yeah. Ikifika ile point unatumia client kazi yake anakuambia thank you so much next time I'm passing by. Hiyo siku mimi nalala vizuri sana. Hata ukinitusi umbwa but client aniambia thank you so much. Hiyo shapona. Hiyo imepona. True. Nimesema neno moja tu. Roho yangu itapona. No. You know, one thing, by the way, kama uko na watch hii podcast, make sure una check out our page. It's called Dawry Afrik and Studio Safaris. Utaangalia Facebook page, all our handles, iwe Facebook, iwe YouTube, iwe TikTok, angalia Dawry Afrik and Studio Safaris. Kuna, ukiangalia pale kwa ni, naitwaje? Pale chini, utaona, tutaweka details pale.
so that you can get to see the ile kazi ambayo these guys wanafanya. By the way, they are doing tremendous job. Can I shout out someone? Yes, please. Your bra has been my boy. Yeah. Boys are many support. Yeah. And thank you so much. Nice one. My boy is my loyal client. Loyal customer. Nice one, Mazze. Yeah. Experience and not overthink. Mazze, make sure unakuja kufanya studio shoot. Ukiangalia hizi background, the backdrops. Nakwambia we have legit photographers. Ukiangalia cameras zenye ziko pale. Mazze, we are the top of the game. Kwingine unatafuta nini? Make sure una come, una check out what we have, our services, na itakuwa fiti. Sema kitu about, does TikTok pay? What are the requirements so that ufike ile threshold? Because watu wako ready ku tap screen. Yeah? How do you go about it? It pays a lot. Mm-hmm. Si change your sentence a lot. Mm-hmm. Like, nikwambia aje kidogo tu sindio ni sio ibe siri sana sindio kidogo tu like unaona as a dancer bora uko na connection mpoa yeah iko poa mimi nasema it pays a lot juu inalipia rent inanilipia staffs inafanya na survive unaona yeah true eh transport so now why how do you unawai hizo like, gigs aje gigs yeah inahitaji connection kidogo tu si kubwa mtafute so for example, tukienda schools, my school tour. Hey, I love that thing. Yeah. Inasaidia. True. Munaingia, there's nothing good like earning while you are happy. Mm-hmm. Doing something that you are happy, but you are earning. True. That's the best of the best thing you can ever do. Exactly. True. Hey. For the first time, nimesikia umesema kitu ya maana. Chukua ubebe yenye nimesema. So, tukienda school tour. Yeah. Imagine that. Having that nini ni aje, that grand entrance, your students, true. They're happy kuwaona. Yeah. Eh? Mm-hmm. They're happy kuwaona na penye mmefurahi kuwaona. Mm-hmm. Au mmefurahi kuwaona, hawatalipwa kuwaona. True. Au wanawalipa. Walipa. Through their school fees. School fees. School fees. Fees. Yao inakuwa transformed inakuja kwetu. True. Si yote. Kidogo. Yeah. Alafu, at times, kwa my weddings, kama August hivi, August, December hivi, my wedding ni mob. By day, imefika. So make sure, maze, kama uko na koito, uko na wedding, at after Afro Century. Apo kwa koito, koito. Yeah. Ai! Ukisikia tu koito, niite, alafu tukuja na MC Matai. Yeah. Bet. Yeah. Na pia ata ukiwa na road show, unafanya zile tunaita activation, uko na shop. Make sure you can, uneza tutafuta and then we can link you up so that you support these guys. Wako really talented and they need you so that waendele ku grow. Also, for photography, Maze, how do you get your clients? Okay, before you answer that, if I am to direct you a place where you'll be safe with the event, is Dawry Afrik, because we have the full package. We have a photographer here, we have a videographer here, we have a dancer here, we have MC Bet Masai, we have DJ Singer, we have everything you want to. We have the graphics designer, We have everything you want. True. Now, to your question, you said, how do I get my clients? I have three types of clients. Kuna wale wa walk-in, kuna wale wa social media, na kuna the ones you talk on the phone. Mm-hmm. So we organize, tuna meet up, Zion Mall, wanakunja, tunapiga shughuli. And kwa wale clients, huwa wana walk into, shukuru sana. Kwa wale loyal clients, they always call, appreciate sana, big up sana. Mm-hmm. Na kuna wale wenye wana nitafuta through social medias, God bless you so much. True. Now maybe if you are out there, you are a student, unashindwa ni wapi utafanya attachment. Unaweza tembelea Dawry Afrik, tuone tunaweza piga biashara, si ndio? And then pia kama you want to learn videography, video editing, na pia unataka drone piloting, tutafanya hiyo at a fee. So make sure una visit Dawry Afrik and then tutafanya biashara ama sio. Na pia kama uko pale kwa IG, wale ambao wanatufollow pale, make sure umetembelea Dawry Afrik, upige picha safi. Na pia topia. Yeah? Quality. Uki dance. Yeah. Wewe una dance peke yako? Ai. Si umesikia
wana create time tunakutana wote. Kuna crew in kuna, other words. Kuna crew, I mean. Mm. Mm-hmm. Shout out. Haikuwa ni wataje lakini sawa tu. Wapige shout out by day. Wapige shout out manze. Double house. Aha. Big up manze. Mm-hmm. Cooperate bana, nitawachapa bana. So, we ni dancer kwa normal house amwe ni mwalimu. Yeah. Baby, usiki na shika kiboko. Yeah. Okay. Student so. Utashika mwalimu kiboko. Wale principal. Mi ndo house manager. Yeah. Yeah, they are good people by the way. Yeah. Napenda sana. Yeah, and then another thing, nilikuwa, I was just thinking, like kuna wase unaona walienda time ya protest, wakapiga kelele. Yeah, na unajua reason ilikuwa ndo wafike pale pia, most of these young guys hawana jobs, Gen Z hawana jobs. Na kuna some of them they can dance, kuna wengine wanaweza kakua photographers, wanaweza, yeah, wanaweza chapa shughuli. So, if kuna mtu wako pale, nyinyi mna earn through skill, kuna mtu pale hana hiyo skill. Yeah. Mneza muadvise aje maybe. Because we are here to sanitize the airwaves. And as much as tuna make fun, pia we want to help somebody out there. It is simple. Practice too. Na mina kuwelcome kwa our classes. On Saturdays, tunakuanga na dance classes, Rupa. Mm-hmm. Apa hivi Rupa model, Dorit. Yeah. For beginners. At a fee. Of 300 only per session. Mm-hmm. And then on Sunday, ni overall dancers. Mm-hmm. Dancers wote tu. Mugu ni ya left, ya right, zote ni ya kando, nini. Mono na nitaja. Na ni time gani maybe, time gani. Ya Sunday, on, like weekday, mpaka Saturday, ni private classes. Mm-hmm. But mostly ya weekend ka Saturday, ni ya beginners class. Yeah. Yeah. Wow. So on Sunday, kuna inaitwa jam session, ni ya Rupa Mall. Hapa hivi peni mwambia kina Echo, kina Nedo. Mm-hmm. On Sunday, it's from 2 to 6 at a fee of only 200, imagine. Pass every Sunday. Mm-hmm. And you get to learn. Una have fun. Una know many people. Una interact. And that, by the way, interacting, even though una grow. True. Mm. Dixon, man. Yes, my name. Kuna yule mse ako pale. Ako na techno. Phone. Uh-huh. Akona unakumbuka ile phone ilikuwa Nokia ama ilikuwa gani ile katululu. Yeah. Unapata umeenda function and then unapata mtu akona katululu anachukua video ama anapiga picha. Huyo mzee akona potential, is the next big thing. Unaweza mu-advise aje? How do you start it? Because hana resources, how can you advise such a person? Starting from, unasemanga? Zero to hero. Zero to hero. Yeah. Toka bottom. Mm-hmm. Jani siseme yo. Tunanzia kwa ground. Seme yo wadingine lipote. Wow. Tunanzia kwa ground. Yeah. And venye tu nilisema. Ikitu ya photography, videography, ni passion. Yeah. Mm-hmm. Ukianza hivyo pole pole, utalan kitu yenye mtu ameanza faster jalan. So yeah. Ukianzia huko chini utakuwa unapatana na shida zingine zenye hata ujui una handle aje, but at the end of the day unajipata ule handle. Na unajua next time it happen kama unaona mimi nili learn from the struggles nilikuwa nazo, unashika event alafu kamera inazima. Mm-hmm. Na umepiga nusu that the half of the day imefika hapo kwa anavaa ring. Mm-hmm. Kamera inazima. Tambia nini client so yo, lakini right now, nashukuru sa God to learn and say everything inakuanga perfect, well guaranteed na it's amazing na feel fitty. But now, I want to have a question for Afrotopia. Hey, Afrotopia. Afrotopia? No, acha nimeze mate. I'm from United States of America. It's Afrotopia, kindly. Afrotopia. Ujama natoka Meru, Amerika. UK, United Kisumu. Okay, mini kona swali. My question to depend. I have two questions, but the second one to depend how you'll answer the first one. So, are you a Gen Z? No. You're not a Gen Z. So, if you're not a Gen Z, how did you benefit from the protests? Niliachilia tu watoto waende. But on a serious note, yes, I'm a Gen Z. But I wanted that second question. Mm-hmm. Yeah. So I had to... Yes, no, you pay the two questions. Because the first answer could lead to the second question. So, am I a Gen Z? Yes, I'm a Gen Z. Yeah. Mm-hmm.
You are a Gen Z. So, a Gen Z and a TikToker. Nilikuwa naona watu wanashikwa alafu mtu anauliza, unafanya nini? Anasema, I'm just TikToking. Ulikuwa part of them. Ulikuwa part of them. Content creating. Yeah. By the way, unaona most of the content creators sio siku. Yeah. Walikuwa live to kutafuta more fame. Content. Yeah, more fame and stuffs. Yeah. Pia wewe. Mimi, siku beba simu. Oh, maybe if I featured in someone else's phone, I don't know. Ungebeba simu wenyewe angekujia. Hey, my phone. Eh? Luo, abebe simu. iPhone ingeenda. But tulipiga tu luku. Na sikurudi kwa nyumba na viatu juu. Tear gas ilirushwa hivi. Viatu ilikuwa inatoshi viatu. Tuliona wasee by the way akipiga sherehe ilikuwa Nairobi, kulikuwa na certain club I don't remember the name, after party, yeah, but walikuwa napiga content na we saw some dancers pale, tulikuwa na wasee wengi. So like ukiangalia content creation imeanza ku gain more fame because watu wengi waliingia live, wengi wakaanza kufanya content through that. Yeah. But wengi wao I don't think walikuwa naingia juu ya story na kutengeleza cash. True. But walitaka followers and all that. Now kwa threshold ya TikTok, if maybe mtu anataka kujua like ndo, how will you get to a point yenye unaweza monetize your handles kama YouTube? For me najua kama on YouTube lazima ufikishe 1,000 subscribers, and apart from that unafaa kuwa na 4,000 watch hours. So that una pasi, ukisapasi yo mark, kuna venye uneza anza ku earn. Na hiyo ni rules za YouTube ya hii mwaka. For TikTok, na maybe IG, how can somebody monetize the whole thing? Okay, apart from that question, the question is how can somebody monetize their social media accounts, TikTok and IG? Also tell us. Nimeona uko na likes mingi na followers wengi TikTok. By the way, tell us the viewers. So we have two questions. Uh-huh. The viewers and monetization. Na kama unaangalia na uza kwa one of them, yeah. Make sure unamfollow kwa TikTok, yeah? Uh-huh. And then pia IG atakuachia handles so that you can be counted. Mm-hmm. Yes, bro. Unaona followers. Mhm. Atinilifika aje penye niko sahi. Yeah. Followers. Nili struggle. Unaona before nifike 1,000 followers. Mm-hmm. Tuongelea 1,000. Sasa unajua 1,000 followers and above ndio unaweza kubaliwa kuingia live. I'm talking about TikTok. Yeah. Unaweza ingia live yeah. After umefika 1,000 and above. So, I didn't know that. Lakini naona nimekubaliwa kuingia live. So niko na 1,000. Niju nimeku my account is inside your phone. Any other question? That's good. A hard one. No hard feelings, brother. Yep. Yeah. But unaona before we go far, unaona hiyo stuff ya nini? Ya majenzi juzi hiyo. Mnaelewa? Yeah. I can say it's good. Hiyo maana ya content creators walikuwa na it's good. Mhm. Unataka kuniambia on that day mtu angekuja urecord video kama ya nini? Mhm. Yoyote tu it's yuko about na nini? Ongelea hiyo maneno ya finance bill. True. Let me mention. Yeah. Yo, the whole thing yenye Gen Z walikuwa wanaongelea on that day. Mm-hmm. If unge post any video yenye yongelea yo stuff, ai inakunywa maji. Haingeonekana. The thing was after every video you put hashtag. Mhm. Hashtag. Mhm. Hashtag. Mhm. Hiyo ndo home. Hashtag. Ndio ilikuwa ina bring like watu wanataka vitu modern. Unaona kitu iko trending. Yeah. Hiyo ndo kitu wase wanataka. So in short, what other people are doing ilikuwa sawa tu. Yeah, so in short for somebody ni one of the tricks yenye mtu anaweza tumia if you want to get followers, maybe a lot of followers, make sure unakuwa na kitu yenye iko trending. Iwe YouTube, iwe IG, iwe TikTok, yeah, any social media platform, kitu yote unataka. Wamesema kitu ina trend. Kitu ina trend. Acha ni trending. Cheni wachanue moja. Yeah. JBD ametoka collab na mama yake. Sikia hiyo wimbo. Ivyo tu sijui lyrics. Shout out to JBD maze. Eh? Yeah. Shout out to him maze. Kazi safi by the way, bro. Na challenge the translation of that song. I need the translation of that song. Na kwanza alifanya na madaki, right? Hey. Maze, kazi safi. Kazi safi. Yeah. Na kuna ile content yenyewe. Mam kauna watch. Mama Jabidi kaina. Mam kauna watch. Mamangu. Pige collab, andika mistari na kuja na beat. Eh.
Sige collab. No. So, tamfikishie your message, by the way. She's my neighbor. Wazi, wazi. Utakuwa videographer ama utaimba? Mimi? Utaimba? Collab? I'll be the videographer, meaning tazima camera. Now, at the same time, on that note, tumesema kuna iyo threshold. So, ukisha fikisha 1,000, kuna venye uneza, kakubaliwa kufanya live. Mm. And then, what's the procedure after that? Ndo followers wakam? Yeah. Eh, ni kujituma. Sira, isiwezi kaa tu kwa nyumba, uniambie, unaka kwa nyumba. Mm-hmm. Then, you want followers ati wakuje. Mm-hmm. Na hata kufuata umeka kwa nyumba. Mm-hmm. Watu wanataka kuona BD, unaona? Mm-hmm. Wanataka kuona unajituma, wanataka kuona that passion in you. Wanataka kuona like you are sacrificing. True. Unaona? Like there is nothing important can never be achieved without There is nothing important and nice can never be achieved without personal force, mm-hmm. determined spirit and sacrifice. True. Hizo vitu tatu. Rudia tena. To make sure ujagram. Natural force. Determine spirits na kujiaminia. Wow. Nice. And that's deep, mazen. Believing in yourself. Personal, what? Spirit. Kwenda uko. Self-confidence. The personal spirit. Personal determination. Okay, determine spirit. Yeah. Sawa. Yeah. Pass. On that note, by the way, if you're following this, this is the Tech of Podcast coming to you from Dawry Afrik and Studio Safaris. Tunafanya mambo na videography, photography. Na pia, apart from that, tuko na safaris. So if you are an organization and you are planning maybe a retreat for your staff, make sure you can come to your offices here at Zarmal, Basement A. Find Dawry Afrik. Now we'll guide you on where to go, and also we'll offer you safari services. Nice places. If you haven't watched some of the places which you have gone, kuna Mount Elgon, kuna Mount Longonot, Naivasha, yeah, and also Chase Bay. That Chase is what. Mpaka ya Kenya na Uganda. Eh? We are organizing another one. I think, is it Elie? I guess so. Yeah, Elie Springs. Huh? So, tunajipanga, tunaenda huko. So, kama uko unataka holiday, yeah? With your family or with your loved ones, make sure unatembelea Dawry Afrik na tutakupeleka where you want to go. For the dancers, Topia kuna something to say. Dancers, Kenya mzima, hallelujah. Mm-hmm. Unanisikia? Yeah. I go by the name Afrotopia. And on 24th August this year, 2024, mm-hmm. we're going to host the third edition of Legeza Dance Battle, the biggest dance battle in mm-hmm. East and Central Africa. Yeah. Prize ni 500K. Second edition, ilikuwa 300K. This time, 500K for the winner. And thank you guys. Kwa nominations, mm-hmm. muli ni nominate, nika win. Wow. Now niko kwa voting session, niki win. Ninyi wote. Ndawambia yosiku. Make sure. Mkose kukuja, Legeza Dance Battle, 24th August, mm-hmm. 2024. Akiuliza, like you vote for him, make sure maze, tafta Afrotopia na kuna vile. Afrotopia. Yeah. Voting ni 10, Bob, imagine one vote, 10, inaza kushinda yeah. aji. Nita afrotu nikupe link. Aje. Na photographers, by the way, kuna kwanga na competition ya photographers. Have you ever gotten to one, maybe? Yeah, pass. I have ever gotten to a photography fair, mm-hmm. into a pig fair, mm-hmm. where you just take the photos, the nature. Mm-hmm. Tuseme, ukiona butterfly na fly vizuri, different compared to those zingine, you have that shoot, uki post, it depends on reaction ya watu. So, I'm posting you a link after this. You can see my work. Alafu pia, you can check out me on my Instagram page at mm-hmm. Dixon Photographer. Kufinish kufanya. Uko nime finish kumalo. Me finish. Nice one. Apart from that, before nikienda kumalizisha sasa, Dixon, kuna yule photographer.
labda ana struggle, is a struggling photographer. Kuna, what's the way to go? Maybe because wapatie njia ya kutengeleza pesa, usikule pesa peke yako. If you are a struggling photographer, you can link up with me. Tuone tunasaidiana aje. Okay, see that I'm giving out a job opportunity, but tunaweza have a few discussions where unaweza fit in, ama maybe mini learn from wewe, wewe learn from mimi, ukienda ku freelance unajua what to do. Mm-hmm. So if you are a struggling photographer, ama if you are a beginning photographer, nitafute. Mm-hmm. She say me, I know much, but I might tell you much. So, nitafute. We'll work out something. Yeah, it's been real. It's been Goja, really. Musilengei. Kwa live ya Dixon. Uh-huh. Angel Mugoni. Oh, shout out. Amemuita, niseme, ama ninyamaze tu. Ati, we beautiful boy. Hi. Hi, beautiful boy, unasalamio ana angel kwa live yako. Nilikuambia. Sinilikuambia. It's just her. I can explain. Sinilikuambia. Angel. I can explain. He is beautiful. Because time is much spent. Let me just give a shout out to Kevin Creatives. My bro, Maze. That guy anafanya kazi safi. He's a drone pilot. Apart from that, pia is a content creator. Kama hujaona kazi yake, then I don't know. Make sure unaingia page yake. That is a YouTube channel. Angalia Kevin Creatives. Anafanya kazi safi sana. Ukiwa na event, make sure unamtafuta. You can DM him directly kwa inbox pia. Apart from that, kuna Rob Photography. That guy pia is one photographer anaungua. So, if you are a struggling photographer, learn from these guys, Dixon, atakuachia handle yake pia. Please, bua patia handle kabla ni funge show. Sure. Kila mahali unatafuta Dixon Photographer. And my bro. Afrotopia. Kila mahali. Dixon, nice. Dixon Photographer. Kila mahali. Na anapatikana wapi Dixon? Come again? Unapatikana wapi? Okay. Adi ndio na hiyo swali kwa live. Napatikana Eldoret, Uasin Gishu County, Zion Mall. Ukiingia Zion Mall, stairs on your left. Unashuka stairs, utaona Dawry Afrik. Dawry Afrik, unaanguka tunayo na stairs. Adi Dawry Afrik Photography. Nice one. Hapo utanipata na director Kim. Just hum hapa. Afrotopia pia anaweza kuwa at some time. Kila mtu anakuwa. Karibu sana. Nice one. Apart from that, nani nimesahau? Frederick Kimuge. Ai, mzee mbona nikusahau bro. All the way from Nairobi is a one guy mwenye ana support fiti sana. Is one of the most sizzling photographers. Kimuge na, Portraits. Ni Kimuge Portraits. Follow him kwa Facebook na IG pia anapatikana. Ukiwa Nairobi na unashindwa nitapata wapi photographer. Tafuta. Frederick Kimuge ama Fred Portraits. Kimuge Portraits. And then apart from that, let me give a shout out pia kwa Dawry Afrik. Hondo Nebel, sisi kukua mali hapa. Wametusaidia like all the equipments, everything, the setup and all that. We truly appreciate Dawry Afrik for making it possible. And apart from that, we want to invite you. Kama ukona wedding, ukona koito. You are planning an engagement. Squeezy inaitwa nyomo. Nyombo ama nyomo? Iyo nyomesema. Siaribu. So if you are planning such an event, make sure you check out Dawry Afrik. Utapata contacts ziko hapo chini kwa details na pia kwa comment section. You can reach us out so that we can be of service to you. If you have old photos. Na kuambia, wacha zisingolewe kwa album. Tukona photo books. Tukona mounts. Yeah. New stuff. So make sure you come and check us out because utakuwa disappointed ukifika hapa. We also offer quality
pictures and photos. Quality pictures and videography. Apart from that, let me say, not forgetting to kona indoor studio, studio mali ambapo tunafanya production. Hapa tunafanya photo shoot. Iwe indoor, iwe outdoor. We have it all. Ukiwa na live stream. Hapa ndo kwao. What else? I want to appreciate also Kim, that is Wilbert Errant, akiwa nyuma ya camera, he's been able to gather all this na kuleta to you. Finally, not forgetting some good guys on Yamekua and support, that is Asante sana. That's a comment. We truly appreciate what in your mekwa comment section. We truly appreciate you guys. Not forgetting Andy Tech. Andy, that is, Andrew and Terry. We really appreciate you guys for always watching. Vini, I truly appreciate you. Handy Media, wase wote, Mili, Marakwet Dota, au wote, uwa na niona. I truly appreciate you, Sarah J. Nani, list is endless. Let me stop there. This is the Tech Off Podcast. Come out, just subscribe. Hit the subscribe button. See you on the next one. Peace. Always believe that you can. Never doubt. Less.